We also request that all our members familiarize themselves with coronavirus, and no employee will be allowed in our premises without a valid medical license. And lastly, is to request the President and the Minister of Health. There are people who are using this opportunity to steal and exploit the bar owners in the name of security. So we request Waziri, please protect our businesses as we are working together with you to ensure there is hiyo tabia tunaikemea. Na tunakuomba Bwana Rais, wewe ni mteja wetu namba moja. Tunakuomba work with us na tufanye kazi pamoja, na tutahakikisha ya kwamba coronavirus haitaenezwa kwenye vilabu. Asante. Na mimi ni Secretary General wa chama cha wenye vilabu nchini nzima. Karibuni na kuja. Kwanza nikushukuru Rais kwa juhudi zote ambazo amefanya ili kuhakikisha ya kwamba hivi